Hello viewer, this is the second day niko hapa the Kabete National Polytechnic. I'm carrying out a loyalty test. And naona hii base watu wengi wanakuja kutulia. You can see some people. Maybe my director, you can work with me. Nataka nijulie hali watu wako hapa, naona ndio my friend kama. Ah, niaje bro? Kofiti. Salamu. Hai mrembo. Sasa mimi naitwa Wairia, nimekuja hapa shule yenu kuchukua loyalty test. Naweza maybe niruhusu niende na nyinyi. Sawa. Anyway, Zazifa wamekataa, but because the ground is big, maybe if my director anaweza kutuonyesha huko, naona watu wengine wako pale, tunaweza tembea hivi, then maybe we can carry some. Aha, this is a place. Naona hapa kuna watu. Sijui this time round kama nitafaulu ama nitagonga ndipo. Ah, maybe saseni. Poa sana. Ah, mkoaji. Tuko poa. Aha. I like mwangalie kamera iko pale. Mimi naitwa Wairia, nimekuja hapa shule yenu nafanya loyalty test. Dear viewer, initially we had our test here in the same place, and today's activity naona itabambika sawa. You have some more people, lakini tunaanza na nini? So nataka uniambie jina lako. Mimi naitwa Lamek. Naitwa Lamek. Yes. Naitwa Agnes. Agnes wa Lamek. Wow. So tuko na Agi na tuko na Lamek. Ni couples. That's good. Sasa, as I have told you, nakuja hapa kufanya loyalty test na sijui. How have you been dating for how long? 3 years now. Three years, 2 days and 4 hours. Wow, you're very, very specific. Yeah. Sasa mimi nataka kuwa challenge leo. Nataka kubaini kana kwamba mnapendana ama kuna mmoja anachezea mwingine. Sisi tunapendana. Like ananipelekanga out and so many things. Nampenda. My viewer, I would like kuinteract na hawa watu. Unaweza nisaidia na simu yako? Simu yangu? Alafu nitaje. Kwanza aliniambia atanibaya simu ingine. Ndio hii namba yake nimemsave ni Amor. Amor. Hii ni kali. Hii ni kuonyesha huyu kweli mnapendana kweli. Na iko na password eh? Hebu jaza hiyo password. Hata ni kama hamuongeagi sana. Tunaongeanga. Si venye uko na Katulu Lamek. Wewe najua msemo wenyewe uko si ka smartphone hivi. Sinisaidie na yako. Unamaanisha nini? Nataka tu kugo through. Si umeona hata sinyausi jakaa nayo. I'll not take more than 2 minutes. Alafu nakurejeshea. Ananiamini. Pangalia tu. Ananiamini. Si umeona pia ananiamini. Si umeona amenipea yake pia. Amuniamini bebe. Nakuamini lakini si umpatie tu, si hakuna kitu tuko nao ya kuficha. Si unaona nimempea yangu. Hakuna kitu tumeficha. Uko sure una intentions zingine mbaya? I'm just carrying out a survey. Ama mama mweke. Analysis. Anajua the password. Ati yo simu hindi anashindana na ni iPhone. Dear viewer, this is an iPhone. Very rare. At school, at this age. Wow. Anyway. Ni kujaribu tu. Agi. Life lazima ujinini. Umemsave love? Mnachatigi. Sana. Wanga tunaongea. Yo love ni namba yake ya pili. Namba yake ya kwanza ni memsave Mrs. Me. Sinichore hii pattern ya WhatsApp. Wacha chore. Bebu si unaniamini maze. Umemsave love? Lakini hapa naona kuna hani. Ati hani? Hani ni nani? Nani ameserviwa hani? Ni yule jamaa anatuleteanga asali mama. Ati jamaa wa asali? Hebu niangalie hizo hani. Kwani kuna mtu anauzia asali?
Ewe na natuzianga asali. Anaitwa Hani. Mgani huyo? Nimemsave. Nimemsave Hani. Mgani huyo? Ni yule kariukiwa huko chini kawa. Sasa ukamsave asali, ukamsave Hani. Uweze msave asali, msave asali. Umo nyadi unaita babe. Ati? Ati babe utaka. Ngoja, ngoja. Ngoja nisawe sawe. Yani babe? Hey, hey. Ati? Lamek. Maze. Hey. Hey. Yani, umesave mtu Hani na unamuita babe. Na unaniambia ni mse wa asali. Hiyo ni story inakaa aje? Ati ali enjoy. Kuna jamaa nilisaidia hiyo simu. Ni nini ulienjoy? Kuna jamaa nilisaidia hiyo simu atumie kidogo besta yangu. Yani, niyo mosh mazee. Unapatikana na bado unajitetea. Niyo mosh. Bado unasema sijui nini. Niyo mosh, tunaweza kula hata hiyo namba. Yani, mimi nimejaribu kujikip, ndio nijikip juu yako, alafu wewe una text mse, huu ni nani? Simekwambia, sunonati yonambi jasevi. Nimekuliza huu ni nani, huyu Hani ni nani, ati hata mnajienjoy. Ya, for those tests that mnajienjoy. I've tried to carry, kuna ile ukolina baini, so nashuku pia hapa kuna shida, kama venye ume experience. Hiyo namba tijasaidiwa. Na staki story zako. Yet, anasema alikuwa anauzia asali. Niyo mosh. So, poleni sana. Poleni sana. Hakuna mosha kwa hapa. Hakuna mosha kwa hapa. Mahimu siko nataka tindivosa manini, lakini poleni sana. Mimi asuwa iniongelesha. We were just carrying out a survey. Tuka tu tunafanya tuka survey. Usuwa iniongelesha. Pole sana. Poleni sana. Sasa yoni story nakaya je, mina ringia watu. Mama, cheki. Niko na mtu. Usiniguze. Nimekuambia usiniguze. Tumetoka mbali mama. Mimi sitaki kutoka mbali. Hiyo message